na ile siku mlikaa pamoja kwa ballot mlikuwa me... sema you must honor that agreement and we are not begging you, that is our right, kwa sababu sisi kama watu wa mlima sisi ndio tuliweka serikali ya Kenya kwanza kwa serikali. Wakati umeingia ndio umeanza kudiscover kuna watu wanaitwa Raila Odinga. Badili tuoneshe heshima ya watu wa mlima, wewe ni madharau. Watu wetu wanafanya kazi, biashara zao zimedhoofika, ushuru uko juu, na wakati Rigijia naongea mnamuita mkabila. Mtakubali kweli Rigijia uhujumiwe? Mtakubali kweli uhujumiwe? Adaito nama uwetekera? Na wakia togero wa manari Rigijia, eti wadaito? Toto adukinya adesho tolero atenomo ke mareho, ona matikota kwa leria oro wito, ona ya toki ya madhe na toti retuwa mona. Hivyo tuwe na ajaba ituwele turu wagirira. Na kire kire hatu mama yako mweda. Nego koro tu modu uke henio. Na ni modu utale umwedo uno shaba. Modu shoma ya lego tulehera na gada uti wasa plano li. Nemo kumu utekira? Nemo kumu utekira? Kemania siyo. Nemo male hile musu wada wa finance bili buge. Hivyo wado ito ago kwa bananya make mamogero. Mimagoti yetu huo. Naone tuwa legaria namo na nyumo keroga manawo. Sili kweli? The power belongs to the people. Ata finance bill venye lianguka, president aliamini the power belongs to the people. Na the people are with Rigijii. Na sisi tunajua kiongozi wetu Mount Kenya ni Rigathi Gachagua. Hao watu wenye wanashikana na hapo, wanasema wanaweza muimpeach. Na ukiangalia sura ndio inafanyanga tuitwe togege. Mtakubali kufuata togege kweli? Mtakubali kufuata togege kweli? Sisi kama vijana tunasimama na Rigijii. Sisi kama watu wa Nyamakima tutasimama na Rigijii. Na sisi kama watu wa Starehe tunasimama na Rigijii. Na totiwa na totiwa kwa mashoro. Na tokoro wanao kinyamoisho. Eti wada ito? Mwerele kwa wame na Rigijii? Eti huo? Ngotile modo kuwe temu wanamogogo. We are ready to fight with them kwa sababu we are fighting for the truth. And the truth nyenye Rigijii anongeanga. Sinikoni? So asanteni sana watu wa Nyamakima. Na asanteni kwa kusupporti Rigijii. Gaiwamu ya mura alime na amwekewe ya gani. Ega na makuwa wa mana Rigijii. Ekewe nyonye na guoko. Thank you so much. Tuko na mweshimiwa Karungo wa Dhanwa. Ambaye seneta wetu wa kaunti ya Kiambu. Nyamakima hoye! Nyamakima hoye! Kama vile His Excellency amesema, mimi naitwa Karungo wa Dhanwa, seneta wa Kiambu. Na mimi nimesikia naibu wa rais anafika hapa, nikasema lazima nifuate yeye, sababu watu wa Kiambu pia wako hapa. Na ndio maana tuko hapa wote, tukiwaambia hata kule kwetu Kiambu, watu ambao wako na kura nyingi sana upande ya mlima, tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Hapo ndio tuko. Hapo ndio tuko. Hata kama mlisikia mbunge wa Kikuyu, na munitume kwake. Munitume kwake. Hiyo ni maoni yake ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Na ningetaka kumwambia kitu moja. Wa Kikuyu walikuuliza nini wewe? Wa Kikuyu walikufanyia nini? Wewe ndio uliongoza ukatuambia hutaki Uhuru Kenyatta, tukafuata wewe. Hivi karibuni mumeungana wa bunge kadhaa mkasema hamtaki Moses Kuria akavurushwa nje. Nyinyi wenyewe mkashikana, mkachukua Dede Nyoro, kijana tunapenda, mkampandisha ndege, mkamzungusha Kenya mzima, alafu mwamo fashania the mayao, nihede kada itwele huraro kogo. Baada ya kumaliza huyo, ati sasa mko kwa Rigijii. Ai! Ai! Kwani huyo Kimani alizaliwa peke yake? Si hata sisi tuko? Na mimi Kiambu nikiongea, mimi ndio niko na kura nyingi sana Kiambu. Nilichaguliwa karibu na kura zaidi 1600. Hiyo ni kumaanisha na wale watu wananituma wanasema tuko nyuma ya Rigijii. Adu anyama kimadamu hoya. Mudhiye na abele na kutuhoera. Todu hea adu madhiyururu keirie president. Matianyiti le bottom up ne kugate ya mayao. Todu madhi le bottom. Mageikoroka bottom.
magaikoroka bottom, magaikoroka bottom, maranyita saitani marabata nake mayao. Nekio turathinika tondu marokire na saitani handu matwambatie ithuĩ. Nekio turera shetani ashindwe. Sindio nyamakema? Shetani! Shetani! Na nikio turaugire tondu acio matira understand bottom ni kuga atia. Twambe tukumithie saitani acoke bottom. Tucoke twambiririe kuga ground up. Ground! Tuzikize ground. Na ground ni nyinyi. Simama ni Ohio. Ground ni nyinyi watu wa Nyamakema. Ithuĩ tũgũkĩte twathiĩ thoko ya marigiti. Twathiĩ ya mũthurua. Twathiĩ Gĩkomba. Twarũgama OTC. Tondũ tũraigua atĩ marigiti atĩ ĩrenda gũthamio ĩtwarwo kangundo mayao. Atĩ wee warĩkia kwendia indo ciaku haha, electronics, nginya girofu na indo iria ingĩ, atĩ ũgathiaga kũgũra nyanya kangundo mayao. Tunataka kwambia Gavana Sakaja ambaye tuliombea kura hapa na nyinyi mkamchagua. Kulikuwa na gavana alikuwa anaitwa Kidero, hakugusa hiyo soko, si ndio? Tukakuwa na Sonko, hakugusa hiyo soko. Tukakuwa na ule soja anaitwa Badi, hakugusa soko. Wewe Sakaja, wewe, wewe, hata wewe usiguse soko ya marigiti. Andũ a Kiambu maimaga kũu makagũra indo marigiti magacokia Kiambu. Marenda tũthiage kangundo mayao Machakos na twegũkũ Nairobi. Kwa hivyo mimi nawaomba tuendelee kushikilia Rigiji. Ũyũ nĩwe tũrũgamĩte nake na tũrarũgamire nake tondũ kuna watu wanatuuliza, sababu mimi niko na marafiki wengi, kumbuka niko Senate na tuko na kabila zote. Kuna mmoja aliniuliza, sasa watu wa kwangu wananiuliza vile Rigiji anafanyiwa na ni yeye alisaidia rais kupata kura hizo zote na wanamfanyia hivyo. Je, yule hakuleta kura atamfanyia nini? Jorie, jorie, unagekoyo jorie, angikorwo Rigiji maramwĩka ũguo na nĩwe watũnyitithanirie tũgaitĩrĩra kura ciothe na nĩo maramwĩka ũguo, yũrĩa ũtarehete kura mangĩmwĩka atĩa mayao? Ithuĩ twarĩhire thirĩ. No angĩkorwo mũndũ arĩhaga thirĩ agacoka ageka ũguo, nĩtwekunyamoni, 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 nĩgetha tuge atĩ tũtiraima thutha wa Rigiji na arĩa mena mũbango wa kũmũinũkia mekũinũka mbere. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa James Kapuya wa Embakasi North, wazima wenyewe, haya, Nyamakema tusalimiane hewani. Nyamakema, asante sana. Siku ya leo ni siku kubwa, hatukuwa tumetembea tangu tuje kuomba kura sehemu hizi za Nyamakema, lakini najua Nyamakema kumekuwa na matatizo hapo awali na mambo ya mzigo kutoka nje na malipo ya kodi. Lakini namshukuru naibu wa rais, wakati shinda kama hizo zikifika, amechukua hatua na kukawa na kuweka kikao na kujadiliana na kusuluhisha mambo hiyo ya shida ya wafanyikazi. Yangu ni kusema our platform, wakati tulikuwa naomba kura, tulisema kitu ya kwanza ni kuchunga haki za wanabiashara, ni kuchunga haki za mama mboga, ni kuchunga haki ya wanabodaboda, ni kuchunga haki ya yule mtu wa kupiga viatu nangi na yule jamaa wa kuchoma mahindi. Hao ndio wanaitwa hasra. Lakini leo hii serikali inakaa ni hapa mwenyenye, inakaa ni kama tulisahau tulikuwa tukiomba kura tusaidie nani. Unakuta tu hii siku ya leo ni kwamba tunasikia mambo makuu makuu yakitendeka, lakini yule mtu wako Madhare, yule mtu wako Dodoma
hana mtetesi. Tunaamuka hata hatuwezi kumpatia notice, tunaanza kumbomorea manyumba, tunakuta nyumba za ghorofa kama hizi, tunaweka matinga, tunapomoa.